The personality of His Excellency the President might not change, but our attitude and our outlook will definitely change. Ati kwamba, if we guard our hearts, we shall be able to see truly kwamba Mheshimiwa Rais hakujichagua, ni sisi tulimchagua. Mipango ya Rais ni mipango yetu, sio mipango yake. Mipango ya serikali yake ni mipango yetu, sisi wale ambao tulimchagua. Na ukweli, if we guard our heart, kama sisi ambao ni wakaaji wa Nairobi, sisi hatuna mashamba makubwa tunalima, huwa tunategemea bidhaa kutoka kwa maduka. Na ukweli usemwe, ati bila zile subsidy ambazo zilikuwa zinaumiza uchumi wetu, kwa kutumia akili peke yake, Mheshimiwa Rais ameweza kushukisha gharama ya bidhaa muhimu kwa njia kubwa zaidi. Ati kama ni unga, kama ilikuwa shilingi 250, imeshushwa. Saa hii katika maduka mengine Nairobi, kuna unga wa shilingi 135.